Jina langu naitwa Kilila Lucas, ni meneja usambazaji gesi asilia hapa EWURA. Na kwenye sekta hii ya gesi asilia, EWURA ina jukumu la kusimamia kudhibiti sekta ya gesi asilia katika mkondo wa kati na wa chini. Hilo ni jukumu mahususi ambalo limepewa kutokana na sheria ya petroli ya mwaka 2015. Kwenye shughuli za udhibiti, EWURA inatoa vibali vya ujenzi wa miundombinu ya gesi asilia, kwamba ni kosa kisheria kujenga miundombinu yoyote ya gesi asilia bila kupata kibali cha ujenzi kutoka EWURA. Lakini pia EWURA inatoa leseni kwa ajili ya uendeshaji hiyo miundombinu. Lakini pia EWURA tunalo jukumu la kuhamasisha matumizi ya gesi asilia nchini ili kuvutia wawekezaji wanaokuja kuwekeza ndani ya nchi, lakini pia kuongeza matumizi ya gesi asilia. EWURA inadhibiti au inasimamia masuala ya usalama kwenye miundombinu ya gesi asilia ili kuhakikisha miundombinu inakuwa salama, lakini pia usalama wa watumiaji wa gesi asilia na usalama wa Tanzania wote kwa ujumla ndani ya nchi. Lakini pia EWURA inahusika na kupanga bei. Bei ya gesi asilia inapangwa na EWURA, ni jukumu lake mahususi kutokana na sheria ambayo imeelekeza EWURA. Bahati nzuri kama nchi tumepata bahati, tumejaliwa, tunayo gesi asilia ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii gesi asilia hatuiagizi, ni gesi asilia ambayo ipo ndani ya nchi na inapatikana katika maeneo mengi, na utafiti bado zinaendelea kuitafuta sehemu mbalimbali. Gesi hii ikishachakatwa inasafirishwa na mabomba kutoka huko kwenye hivi viwanda vya kuchakata gesi mpaka kwenye maeneo ambapo kuna watumiaji. Kwa hiyo tuna bomba kubwa sana ambalo lina kipenyo cha inchi 36 ambalo hili linaendeshwa na kampuni ya Gasco. Kwa hiyo gesi asilia ikishafika kwa watumiaji, matumizi yake inatumika kwenye viwanda kama nishati muhimu, lakini pia inatumika kwenye kuzalisha umeme, inatumika kwenye magari na inatumika pia kwenye kupikia majumbani. Gesi asilia inatumika sehemu tofauti tofauti ambazo ni sehemu zote ni muhimu kwa uchumi wa nchi. Vituo vya gesi asilia vinavyofanya kazi, vituo 11, vingi viko Dar es Salaam, na EWURA imeendelea kuhamasisha matumizi ya gesi asilia, lakini pia kuendelea kuhamasisha wawekezaji waje waendelee kuwekeza. Kwa kufanya hizi shughuli ambazo EWURA inadhibiti, wateja wananufaika kwa maana ya kupata nishati nzuri kabisa gesi asilia. Ikumbuke gesi asilia ni nishati safi kuliko nishati zote zinazochimbwa. Kuna unafuu wa bei. Kwa mfano sasa hivi kilo moja ya gesi kwenye magari inauza shilingi 1550, ambao inakupa zaidi ya kilomita 10, inategemea na ukubwa wa engine. Ili kurahisisha sasa huduma hizi ziweze kufanyika kwa urahisi, unaweza kaomba ukiwa nyumbani kwako. Uhitaji kwenda kwenye ofisi za EWURA, kwa sababu tuna mfumo unaitwa LOIS, Licensing and Order Information System. Huu ni mfumo ambao unamsaidia mwombaji wa vibali vya ujenzi, mwombaji wa leseni za kuendeshea shughuli zinazodhibitiwa na EWURA, hasa kwenye huu mkondo wa kati na mkondo wa chini wa gesi asilia. Kwa hiyo ukitembelea website ya EWURA utokana na LOIS, utafanya maombi yako huko, na una uwezo pia wa kuona hatua zinazokuwa zinaendelea za hayo maombi yako, na ndani ya hiki kipindi nilichokisema cha siku 30 kibali chako kinapatikana. Kwa hiyo karibuni sana EWURA kwenye hii wiki ya huduma kwa wateja ili muweze kupata huduma. Asante.